Muko hii ni Nakuru. Mneza keti, mneza keti. Ni nyinyi mumelipa kukuja, by the way, ama ni free? Ni free? Mumelipa? Wapi VIP? Wapi regular? Wapi VIP ya Nakuru? Aya, geukia mwenzako mwenye umekaa karibu na ye. Kama umekaa karibu na kademka supu, kademka zuri, kambia mwa, unakaa poa. Wacha ushiko kimumunya bibi ya wenyewe. Me, I am not responsible. Nakaa umekaa karibu na Charlie Handsome. Charlie yako na sideburns zake private, personal. Mtu wako na kasura kake, personal. Mwambie bro, nimekaa nja, nunua kitu. Uwezi kuwa handsome na hauna pesa. Chagua kitu moja, ukue either handsome na uko na pesa. Mtu ana sura mzuri ndiye anafaa kukaa bila pesa. Angalia pia kama umekaa na kimutu kinakaa tu hivi. Kimengevia. Kiko na sura yake. By the way, wale wasichana wako hapa, tafuteni kama hao wenye wana sura mzuri. Kama hujaolewa, hao ndio wazuri. Hao wenye hao wana sura mzuri, hao ndio wako na pesa. Kama mimi niko na sura personal. Sura baya. Seriously. Na akuru. Nego moiga. Hata nyinyi. Guy. Lakini nimewamiss. Mumemiss Churchill show huku. Mumemiss Churchill show huku. Turukuja huku. Na kina nani? Na nani? Mamito. Mimi. Okay, na Professor Hamo. Mulimsalimia? Huyo ni mzee sana siku hizi. Na MC Tricky. Anakuja wapi duri MC Tricky? Na nani mwingine? Eric Omondi. Nani? Demu wa Facebook. By the way, niwaulize, ni moshene gani mumeanza hata nyinyi? Huyo demu wa Facebook ni wa Obinna ama ni wangu? Ni wa Obinna. Ati Obinna. Ni wangu. Obinna. Nyinyi wacheni kuniharibia boma. Yaani niye mwahana inie na Obinna na iku kukena sura personal. Mimi na Obinna nani ndiye kuna sura personal? Mimi. Like personal, like ile poa, sindio? Neke inywe. Sasa mimi munanifanyisha na huyo Obinna, atiareto Obinna. Wa uko Kisumu. Na hiyo mapua yake imesimama hivi. So demo wa Facebook, wacha tu hata nisionge mbaya. Huyo ndiye mnataka kuona. Si basi muambie Obinna awalete. Mbona mnaniambia mimi? Kwa sababu ni wanani? Watu wa Nakuru, but it's good to see all of you. Na hapa hivi tumefurahia.